manyanyaso sana kwenye ndoa yangu. Manyanyaso nilokuwa nayo. Usilie. Yesu ameshakuponya. Yesu amekwisha kukusaidia. Yesu amekwisha kukutoa huko. Usilie tena. Kweli mimi nimehangaika makanisa mengi na watoto wawili wa kike wote. Sasa naenda wapi? Naenda wapi kwenye mikesha? Mume wangu anambia wewe hauwezi kupata mimba tena. Hapo ndo basi tena. Ushazaa watoto wawili, biashara imeisha. Hivi nikikuzalia kwa mfano ndo nimepata mwanamke nje. Alafu akanizalia mtoto wa kiume, unaweza ukafanyaje? Nikamwambia mimi siwezi kumfanya chochote. Ila leni huko huko nje, mimi usiniletee mtoto wa kambo wa kufikia hapa nyumbani kwangu. Sasa kubwa zaidi. Nikaja mikesha inakuja. Mchungaji anambia uwe na imani. Yaani kwanza yule mwanangu umepokea. Mwezi uliopita bwana. Mimi namwambia baba, mimi najisikia vibaya. Mimi nishakuzoea bwana. Nishakuzoea. Mimi lakini mwezi ule kichwa kinaniuma, afu sijisikia moyo wangu na muongo tu wewe. Kirudi huko, niletee kama machungwa au akaambia, bwana wanataka kunanilia na zangu tu hapo. Nishakuchoka. Nikamwambia haya bwana, hebu naomba 2000 hapo. Akaambia 2000 ya nini? Nikamwambia wewe nipe na kazi nayo. Akanipa kweli. Alipoondoka mimi nikaenda hospitali, nikaenda kupima. Naenda kupima najikuta mjamzito. Alipoondoka mimi nikaenda hospitali, nikaenda kupima. Naenda kupima najikuta mjamzito. Nikamwambia mimi nimekuja sasa hospitali. Nikanua mwenye kipimo lakini nimejipima mimi mwenyewe mjamzito. Unasemaje? Akavuta kwanza pumzi pale kwenye kitu. Unasemaje? Nikamwambia ndio hivyo, madhabahu ya kwa Emmanuel Mgogo imenitendea. Rudia tena. Madhabahu ya Emmanuel Mgogo imenitendea. Madhabahu ya matengenezo. Ya matengenezo. Na urejesho. Na urejesho imenirejeshea. Hey. Ila inabidi ninunue na Biblia na tezi ya rohoni. Yaani ni madhabahu yani ni ya kuheshimiwa. Hii madhabahu ni moto, yani inajibu. Amina. Yani hata uje na tatizo kubwa vipi, hii madhabahu inajibu. Amina. Ila uwe na imani tu. Amina. Kama baba aliniambia sitokugusa, ila pokea. Eh. Nikapokea kwa imani. Amina. Mchungaji, naomba niombe nipate mtoto wa kiume. Hiyo imeenda. Na tutakuja na Emmanuel. Amina. Hebu mshangilie Mungu.